wimbo ulivunishwa na nyanya yako ama nini? Love is love and you. Hey, angalia hapo. Imbe. Eh. Hebu angalia. Aki watu wanatupimanga akili kwa nini? Ayane. Watu wanakaa tu chini wanapanga watupime akili. Social media. Ona, ona. Hii yamejiandika ati Spartacus Solicious. Kuangalia picha kumbe ni Cherono. Unajua hiyo movie? Cherono ile canteen. Ile canteen. Ile idami. Ndio hiyo. Ni ile jita Spartacus. Ile jita Spartacus. Agora bolo aso ngapi? 22. Na najua watu kumi ni wale wananua mandazi. Ati alama anatumia friend request. Hii ndio nasemanga not now. You are misusing my Facebook page. Hii unachaza na biki. Na mtakuwa mnaonana. Si afadhali mwenye mwonae ndio muongee. Exactly. Huyu watu kuna yeye tele alafu aniambia mbona uchalike picha. Unajua ni watu ambao hajui kutumia internet. Exactly. Na hapo kwa tuka. Unajua ndio kitu confuse. Hako na pantol zako na yeye time. Hata after size utaenda mandazi kwake. Hata unani furahishanga sana. Hii lakini wewe. Ah, basi ya last year ilishika pa. Endo vya pata. Kuzinikumbushe kule nilipleki. Ah, nilipleki. Lakini pana, lakini ulikunywa. Uli dance. Unajua ulirapia watu mbele wakaanza ku get down. Wacha. Ai. Lakini unachua pombe yangu ilishika tu mara moja. Eh? Kale kasichana alikucha hapo. Aka ndio kalikuleweza. Kirono. Eh. Jiro sindio na mwangana niko anajita Spartacus katarata. Lakini Jirono abana ziyo. Eh. Ile mtu ile tata ya nini inspector general. Ile tata yake ile. Uliona alinge hivi nikasema apgo close. Sasa unasema. Baada ya mtu kile anakunywa. Mimi nakwambia mimi nilibaki nimekuwa mbona nikakula tu na maji nikakula na maji. Unakumbuka ni mkubwa. Mimi nilisema mbaya this end of your party. Lakini hata yeye naye pia alitupeleka mbali sana. Yeye alikuwa ameweka ati pass na push. Ati pass na push. Na akatoa poster. Pass na push na akatoa poster. The government is all over. Lakini ile kitu ilinifurahisha. Lakini acha natumia akili sana. Hebu tu nikachanja, unajua nikatoka lakini kako na akili. Iko na mind, iko na mind. Aichi? Mind iko tu. Alijua alileta ngome ngapi? We. Zilikuwa ngome tatu. Lakini mbili zilikuwa zile za raid. Wacha kusema, wacha kusema. Oh, bole, unajua. Nini tu? Unajua. Sasa zingine slip of the tongue. Sasa ile kitu ilinifurahisha. Ile sasa alisema tu watu wachinje ngombe. Exactly. Sasa tukachuliza tukichinja ngombe afisa mkubwa tutachoma na nini? Tutachoma na nini? Lakini iko mtu, lakini nani anagonga? Rono. Rono. Rono anakuwa na akili sana. Sana. Hiyo kichana. Rono ndiye alikuja kaniambia. Amesaidia. Niachie na mikira matupima akili. Kumbe si ndo tutampima akili. Oh, una makumbuka. Si ndio? Alicho hakuna mtu akona kibriti. Hakuna mtu akona matchsticks. Ah, matchsticks exactly. No matchsticks around. Matchsticks around. Yaani unakaa hiyo ni suspect. That's suspect. Hala Jerono hizo kumoja ni zara kwa hiyo kona nyuma ya tent. Eh. Sio jomo ile tent inakaa kichaka kama hapla. Si tulikuwa kwa push. Kwa push na push na push. Unasikia? Oh, yes. Nilipata sasa nani ameweka ngombe kama pale. Pale. Nani? Rono. Rono. Rono na ile na ile. Ile pool, ile pool. Na inaichala gat. Rono anachoanga kufunga. Wamefunga sasa wamefunga kichwa, ameinua miguu pande hii ni kama ina swim. Ina hang hivi ndio. Anasema it is in there. It is life is in there. It is pensive. At we are meeting today. The suspect it is. Yaani tunakula nyama leo ya meeting. Ya meeting. Kitoa nikasikia hapo nyuma. Eh, crazy. Nikasikia tena. Acha toa pin. Ni nikasindwa kwa na toa pin ya nini ya simu? Hapana. Kumbe nilipata ameuma grenade. Ala! Ameuma grenade akarushia ng'ombe. Waba! Ile kibarua tulikuwa nayo ulikuwa unaogota mguu pale. Ndio kwa maana asubuhi niliamuka nikakuta nanuka matumbo. Hiyo ndio ulipata. Yule nyama nilikula bwa. Ng'ombe mzima. Lakini mboga ndio tulipiga vizuri. Eh, mboga tumegraduate. Hiyo nanisi alipiga tu risasi. Kuni gaga. It was just an adventure. It was pushing the push. Hata angalia the pictures are top. Watu wana like angalia. Hata nikuonyeshe hiyo. Hebu nitafute ile Jerono alikuwa karibu na mimi. Wacha uone tu. Wacha unakumbuka hiyo kale nilikurekodi ukidance? Eh. Angalia.
Passing the bush. Wait, I'll leave MC. Passing the bush. Passing the bush.